Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Droite. On est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum ya dele ya honmoroni ya sherehi ya dunia ya hema na wahili bara la Afrika. Spore ya kipu ya uteza buli mjini Pijani ishindi ya espoare ya homra wakule. Hanukutuwa kume na ndaru kwa nane harumwe mashindano ya buli ya ndele ya haruma shiwanzasha uteza buli shamoroni wazisi. Zenu mwengu nmwezi madam shinzi za himise tarifa habari ya hatu ya hema katiano. Sawa na nsizi njiza ilibara la rangi ya wanza ya Komori sherehi usiku wa dunia wa hemwana Afrika. Usiku unu wandi isa usherehi ilwa itarehi kumenanda daru ya juwe mwashihwi na majana shendana mengo shendano mweja. Mmoja wa Afrika wakahadhiri harumwe hafla ya tangarishio mnasaba unu madhamana mbali na mbali wahe enti na wahe zenti nyanzani mwe Komori wa nshio hundani. Halidi Mzuri na Ahmed Nasor wakahadhiri. Lahu wanazijana waralwahitwa harumwa omji wa Soweto iho Afrika ya Kusini. Heyezi ya apartheid omohashuhi na majana shenda na mengo fukare na sita yekumsera waho usawa dawi ya Muhammadi. Haunesa harumwa omji tamko wa ahe osuni muwa tangazaji ya ukaya nukto ya sharia ya tilwa ziyani ranzi do maha zuizili na nane ika o ngewene sawo omuhimu wa hemwana. Nano saidizi wastahiki ya roliwa ya mwana harma omsomo wakimaisha. Homu na sabaunu ya kumseria ya hosa wange jipangao ili utekeleza zana za husu zelikoli za hiyonti. Ya hada fukao da sungoloma haonu ya tukaya do ubirlizi no hifadhi ya mwanadamu wa Afrika hususwani do ubirlizi wa hezi haki za he mwana wa Afrika. Handani ya boha wa Henderson wanwelewe ekanga rambonde zehaki za hemwana ezehaki za hemwana zindazibi handani otujua emwana ranzi emwana oindo leikao hazalwa ngemtsini nguhuli nguhuo hata wasili maha kume na minane hena mrikao genamtsini maha kume na minane ya bwe sharia shimehantukao yeye ngu waziokaya uo mwana. Ya mwana woyi yena haki, zinji, ikao ngebidio ya ziparisi. Na yonde mana ikao zesirkali. Zesirkali zihimi, ili zisane zihifadhi zehaki zahe mwana. Handani, zesirkali vehansiwa ze wizara, ikao zinu zibidi zikayavo, ziwanie yehifadhi ya hwana. Gabu wizara honono, la wizara ya he ye, ye omsomo wajau la wizara ya himakama la wajau ze barnamaji au ze services wajina ikawa ngabo e komisaria ya hatu yinu ya hifadhi ya hifadhi mwana na ubirilizi wa he mrumshe shawajau ngasi ne ze idara wajau haina siwa idara ya uhifadhi ye imana rehansi wajau idara ya mbao na idara hifadhi ya mwana rambao o service de coute ikao hiyo hazi hayo ndo ushilia ya wana ikao leo wane mwao zitendwa zi ya mwe sirkali wafanya zibarnamaji pia zibarnamaji za msomo zibarnamaji za unono zibarnamaji za kimahakama ani deze sharia ikao leo ngebidio zikeensi zihifadhi
imana e mwana mtiti. Luishilize ukaya zijuhudi zinu zirengwa ni komseria ya usawa. Ikao ibarna majishiwa ne UNICEF mbawa ya dunia ya uhafadhi ya mwana. Habu ya ukaya kwa umitalaani ili uhafadhi ya mwana mkomori ya kae jewasaya. Hamuna saba wa heshirini homdaizi haki zahe mwana Afrika ikawa hendelea hai na tarehe 18 daru ya juwe. Heshirini ikashwa baha ho wandu sintindia haku juma wana warume siwa wano wekao. Yoto ziro wenda mno haruma ema endeleo yanti. Aziara mbae Hafsa Abdu Msomana Ahmad Mbaraka wafanya utasi habari. Umuhimu wa homshirehi wa usiku wa dunia wa he mwana washi Afrika. Duda izi haki za mladhimu. Ama Vanunti juu wanawabidi wakile koli na shioni kwa jiundrao hoshindoni we uzasashe na zindu zasaya. Zinungo zinu, kazi tuone hazi tojema neshe ikawo shatoa ifa shiko shuhuli haneze haki za kibina adamu. Bao vatongo nyingi ya huwana tawike mbatongo zoro sizone mavaren. Handrani delikole, shoni, shasharabu, shakurani, shashizungu, rishume wana wa hii masubuhi. Kavasi dua, kavasi ruhusa. Ya upara mwana uparenu. Mwana paru uparenu ntondajue familiae. Tawajue zabari indi mwana unuka tuenda likoli. Na ikana problemu za kaye, na ikana problemu za nguo, kana problemu wanduwazi jue waone mba enga rujofanya. Yodi heli sisiraka fikiri mba zikaye. Ilazimu wazazi na wababa waza uwana wa eshelezewa amba wana devoir envers ya wanao maurde halikao wana tena wana droit envers ya maparao ne de droit ya husomesewa de droit ya hulelwanro de droit ya hwenda la pitalu eka wawade zizo ngizo haruma makati bambali nambali haruma zi insiatu bedi halumba kafasi uwanru wa huzidungia kajali zirongolwa be lazimu kimba va komite au komision au zi ONG au walumba hazia ode kutunda zirongozo. Yemada ya taulu wa harimwa shirihi raivumbu wa inu, itafsiri wani raisi wa heshe ikawashiko shuhuli hanezi haki za kibina adamu ya uka, uja wakati wa uzia kabisa zihazi zifanyi wao na wanazijana watu temuma. Kandi leo ni taarifa habari unaweza ukate ngwe jinji la pangia hawaume na washe wa mji wa Mtamdunzuani lila hikiwa ni rais wa jamhuri za Yasumani Hojari Nuru umuhimu ndo huenda watekeleze zemar habaza hao soni mwemu wa hejaula hotaua emwana hao Ahmed Message Jafari akae ndo waziri wa posto na mawasiliano ni matangazo na recho tasi habari wa warumishi wa RTC ya daraja ile siwa la Nzuani. Unu ujumbe wakapangiha hawantuwashe wa huo muji wa Mtamdu de waonana na umuhu wa idawula azali ya sumani harumelidago la Dare Nuru. Wa Mtamduani warenge ushabaha harumelitengwe lini wavoshile ya marahaba zao nezishukura zao usoni moraisi haivu ikao amdhaminisha Ahmed Ben Said Jafar yiwizara ya ziposti mawasiliano na matangazo azandrese. Hutuba nyingi zitekelezewa harumilitengwe lini minuhumu ya umira walibavu la Mtamdu ne na waziri mzamani akadhaminishiwa msomo. Wakati maru yungu Ruthaman ya mpali haswatan ya huu zivoteza vya. Rikana huba nanza na nyora ripari wakati mara unu rumambie amba hakika wasi wa Mtamdu ritekeleza yaondi kama ni ila kariere na blaza. Monsieur President, una tena utoroji fahari uhasibu mba unai Mtamdu na ikamu antu wa rongoza ginabi ala halazi nchendwa nizirombo. Babu tasi, dororo hasi mbarababu, na wairangu ya badameso mbarenefahamu kutoyeta kamizu mbabu. Profito shabamu sinu mwenyingi,
ni mshukuri mbangu rais watu Imam Azali kwa uaminifu na hamini ya kwa mana ambayo Marhaba. Nisi ya kumuri enambeni wala aski wa moja ni mtamdu haruma bani zizi. Uvandu wa heba na waziri Ahmed Ben Said Jafar, avushili ya marahaba litengwe haivu la mtukuza. Shukuri ya tengwe tukufini, lasta wina wa mama tunawana nyaku, wanu kanto, na waze watu ina mnawaji bagisa, wajabagisa tengwe nini, jeru shukuri ya Mr. President. Zitekeleza wabani, kama fereshewa ya tekelezo na umeru watu iyo ika wajibu hatu juu tatiru fereshe kula na wanya wata wamba sijua nafasi ya warunga mali msamdi ya ho msamdi ya ho tulua ini yangu ulina mnelo ya hoawe na wangina babo ini ya turo ntipia na latu fufule oo risimba lopatu imamu watu mkome watu wa inzi uraisi wa idawula harme hutuba yahe Aenye Saimana amdominisha Ahmed Ben Said Jafar wizaraini. Ndiya kari mbudu mbaiju wawo. Ahmed Jafar Skaramina ye, akasiri jenada la presidansi, rifanya azwa zima, Mahamudu Skaramina ye, fanya azwa zima alwe guvernoma, richulana. Kwekia wu hama, wanru wajwa amba ukayaana, kamtina ta haki ya uwewa, akanga mjula nao. Bogi ibe examen pour le ni. Chama mimi rasiro na mama mtafulupi. Ya ukaya selewa ka unimji mtukufu. Selewa ka unimji mtukufu. Na wana mbesho marahaba umakubali umanike rasionalite. Yavo tika msafarini haba hangami sita deni sila utabata hupa. Marahaba unarege national teyo na mina mungu kamyezi maja alie nzi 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 toma haka mnesi kwa mbada wale mduganu atunu uketarekha armeti inu izo nabale obotasi ya ukaya izo kweli oriza alo akuma halani otipi armenabavu, armezi siwa shai manaha atu au mananyasa kaweza liti mula toifa amba sida mzima Umonivani, urais wa idawula arenga ushabaha avele humhunwa indiwahe usoni mwamtsamdo. Ewo, mdokaradi, zingarefursa inu tena, nikenu mhono wedi wa baraka kambabenda, mwabeni ukaya idin alfaizil, wakulu amto mbeher, sinina baada sinina, mwishtamina gaira matafarakina, Ravina ghaira sahiti. Harmweye ziavira Ahmed Ben Said Jafar arumishi hamudiru el jumba la ORTC ile oyini anade wizara ya post mawasiliano na matangazo. Yadhamana jimla wa ORTC Ahmed Ben Said Jafar ikawe makatiano ngena dhamana zindu ajiza waziri wa mawasiliano ni matangazo haunana na warumishi wa ile daula ORTC mfumda ruinu kabla ya hema hafali ya mrengo ze dhamana za waziri armwe mahadisi waendelea na wadzima na warumishi wa ile dao wadhukuru ze tartibu na ze biswara za uheza juu ile dao la matangazo la taifa na rumishini Zaman rudi orange fursa ini nimshukuri Mola ngu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu ni kambani danja alioleo wasababishiha ukambani leo muhue daula mheshimiwa rais Azal Othman ajan saha ukaleo ningi harma serikali ni kambani henti nenge fursa ini nimshukuri wajao na waamini fika manda nimbao leo huja leo ningi harma serikali nenge zwa manazini ikawa miongoni mwazo ya matangazo sisi na hujifahari
ya kama wale leo devo na ja ortese de sababisha benisfikiri ambao huyo mkini mengoni mengoni kwa sababu nyingi kwamba ni mkini zisababisha holiho de mpavira tsaharfanya armalda golin izi juhudi kambazo kazaka zangweke ordenu namna zangu harmal tengo la kabani leo juhudi nasfanya wami ne jumla wafanya hazi wa helda gola ortese nyango hunu wajuta mwali tanzwani vura kubaliana wa moja ukamani ilazmuani rifanya jitihadi rijibu harma mahotaji wa Komor ya khusu matangazi ne kadi ya television ne kadi ya radio atawandise hukali ya radhi mpavizu kambani dirisujo rwati kelezezu wanisifikira mbani leo hujanu wa sula harma ijara daini na wakaa khasu anuvolu ya dhamana ya matangazo tena devu kamba wone hana baadhi za dalili dina rungwambe sababu mengoma sababu nyengi rtumeno kamba leo mkini ilazimu waliho dezu zafanya mwanashite kuo rejertsanganyez jitihadi wami na wanyu wahelda gula ortese wami na wananya wahe alwatwani wami na wananya wahe izradio mbali na mbali zehe masiwa nyangu RTN Gazija, RTN Zuwani, RTN Mwali, kambazo pia leo, zisingi ya harmu ya dhamana, ehe dawla, wami na wana nyizradio mbali na mbali, za khususu ya zini zungulo zradio kominotera, o prive zilio, nisi televizyo mbali na mbali, zifikira ambao, do jumlifu, rabuzi, wahe matangazo. Ifursu wa kama lorne tena ya husu, les nouvelles technologies de l'information et de la communication, Shabao toujours quand tu caronnes un wazir, akaba minishiwa, nyangui télécommunication, posté, tazadunga abo pia na zongo, wakatu chombe zifikira mbeni, zonzi pia zingia, harma tawa moja, harma shirumba shumoja, ile sahilishe rabuzi, mawasuliano, isahilishe matangazo, isahilishe ile wo ustaarabu mvyo nukama nungi harma insi. Ujangu leon hadisi na wantu ortesi, ini karabu zwaji tatso jwalona la da gunvani ne tsalawa ne sikien fano barparan wana nyambali nambali rishukuria na rabuzi hazras fanya ritulizana iz roha bani zijao le zulo muhimu babo ukale or hadis bani ika wajib Ahmed Mense Jafar hajifereshe ya wajau heze barnamaji za maendeleo ya zitanziani harmwale daho wakati ya kanaze dhomana nae harenge miadi ya ukaya zibarnamaji ya zitanziani ngujo zikamilisha mara ya saya narmushili. Nisfikira mbae tomayawe lazima nikirabu za Mungu. Tomayawe lazima nikirabu za subhana wa ta'ala. Bewe leo kamba leo itomavili mkini watu jwa kenaye deo kamba zokuelu tikamudiru walida gula ortese. Vaon sijuwe mihimi aldago. Nyangu ya shubi nadamu ata shahazi. Nane kan sijuwa wawole o wamitina aljuku mluho kambarada ili aldago. Hezi jita hadisi fanyishi hawa. Nazo za fanyishi hawa. Vaone kala on selwe mihima iyo toma yawe lazimu yike devama badani ele wa wamitisi mjeni. Ilazimu ni rendembiru wa sayidiye. Bitu wa eleza. Amba msayidiani. Wakatu kwa mbani leo mwele wa ambazo rafanya na yao wanzo walidago kweli lazima ni rumbisa na zaidi hajiti hadi mtofanyao ile nyesi amba kweli matumizi wenza mfanyi nyingi behevu kamba ani wa baadhi za mihima ilio nito shino riregle rahiregle vavo hejiti hadi mtofanyao nito sababisho loiti ushoku isirikali hoji umilifu ya lamba kweli antwani antwaluna ni yanamo ya utaha fanyi vona rwa saidi bine hekale wo tindensu nruwa ni ilia niki avoka wanyo bi wakati de wowo zo kama de mlo nazo uhunu mwaka nazo mlo nazo leo zija sababu shambani ziregia nyuma vavo zija sababu shambani serikali tukana tuhuma na taradudi zao kama saidia zo kama wallet madhamana vavo yonatashia ile tomayo ibakishi ha Mungu na wasi le jitihadi rabu zela zmo infenshina wana hazwalida gulonti pia hujumunifuo wanyesi utaarifu kama leo kweli watu wenza opusi zengao ya matangazo, nyanguwehe radio, tehe televizyo, ili sababishi wa Komoro wa jiviwe, wa hijivuwa di tushindo jitihadi, madhama nambali nambali, ili rsaidia za razmoni sifenshara mwalidako.
Vasa ya wa itangrifa habari OMS kunkumanyo la hejumi ya madaula lishulihana oneswiha iba ya shiwanda shahazi shendelia honmoroni ikawe madhumuni dofanya mjimliso weze bar na maj zoe za jirisiwa neshejundu keneti ikawe shire menti emezi rala niyohuja. Halidi mzuri na salimu aliratiraka wakahadhiri. Harumua ye hafla ya mkazu kifu omkonti wahazi unu, emadhamana waonesa ya ukaya, omsumu unu ngunjia uharumua onkade wa ujadidisha wa wasaidizi wahusu omva wahononu. Ili wawane ni mabwade baanda sharema yanti shejundusha Kenneth, le kongumanyo la dunia la haononu OMS, wafungusha na mboda wa moja ni wizara ya haononu ili wana ni mabwade toka uyonti. Mirjulani wade waja wakafa, ama naftamba de typhoid namna jeri joka ushinda kuashirishe ili wandua trawe typhoid inu abo wanu akaujaronese heli joka ushinda revenue zendo kuzinu haharaka zishinde zwa waswili vetina ukana risimbuha anili kangarbe ha par sms kangarbe ha par telefone shatsabu e ma partenaire wajukana vanu fumbuni omfumo uno bahundika kafa ukana ngabo kolera haungabo kaza ngabo tifoidi au ngabo palulo inji au ngabo ambola ya Dubai ho ha harakifu hezi ya logiciel kandura nikiwazo shinde revenue zilambadi za kimakafa zijori wasulisha ha haraka ka kusudi ya kanzo mkonzi uno ili hashirishe babo wala madhamana wa he unono wali armo mabavu walarmo ze poste de santé les centres de santé ili wake hashiriba wadojwa kahenda madeujwa bahainu wajwa namna ya hum mrenga na namna ya hum hujuzao madhamana wajuka almuradi ngarandi sao problemu kaza harmaye libavula hatu wakanga runa kaze palize njeza mathalani hauze ze temperature za tu za fievre ze njeza haubo ze nkoa haubo hamande ndura mbao ndele trunku ze ntuzinu la jala njeza harmaye ensi inuti formasyu kawa ngajuka ndarai garde sisi hawasi. Mais bien sûr, il y a des gens qui ont été très structurés, qui ont été très bien. Il y a des confrères, des consoeurs, qui ont partagé la formation. Ils sont très bien. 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 Ils sont très Ligugunyi hasha kalijatriha busi ya ele shirika la mwenje ihonda nana ajali harumale pare la huenda usibo uwasuili estasyo ya jihunda o haruma mkabala unu. Na ino busi ikao yubalia uwarumishi wako ufanya zihazi za rekuvruma ama habati njema kuyabadi ngo ya dunia warumishi wararundu wakoza ni makati ya uwayo wawasulishiwa harumale jumba la zihiro la El Maarufu. Ndarpasha moto. Ala furinda tendelo animna express ala fa express yo hagare ho gare bala sibonsi hari finally sinyokana mbeze mje ho honda ender person zima dija sange bonsi abale go basange bonsi wala person guru ho damar ma shaitswa ruko bezari nda trape urintar ma express na wala dija ho tsanga tanguli tsanganya der person yo chauffeur dija e kote ha samiza kadajo ha mtowa rika obliger le gari wi lo tsena der par di sali panche Jokar Nassar, Kondar Nishovro, Jerry Rumisize, the Garlitz Joe Panche, Katilerke, Averba Mananatar, Shinir Parza, Kozeputsena, Honda Jeva, Jer Parisakar, Persafikira, Tokotam Kabar, Garli Rapier, Cindy Herreje, Hopareni, O Katilari Mobilis Lingohe, Rangema Ben Maidi, Zimel Codingoni, and Gena Zimalaka Hosoni, Livureco the chauffeur, Katilanger Jerry Retarti, Burto chauffeur. Sabwe zaare shindiru mwasudisha hasudi honu lopitali. Aba sanga rujwamba wawade wawoku ati harumaha wanziru yoka ya watilifu. Yudu hile rujwamba sha harumaye urgence fonksyonel anfikiri yongiyo. Nsina urongoleye ma chirurgien chafikirie mzima kabati moyen materiel za ujua ya arengwa nsharjo bandu ishibasha hae awezi baza hae ewabilite na nsina urongoleye chirurgie maxilofacial
wode jojaji rongole ya mbeka ngizo za u fanywa huna uka kati za utrete wa huna. Kande leo ni taarifa habari zitanabahilo ya ukaya ngabon fizi jifi ya woze lela harumaze bahari za Komor. Mudir jimla wa inrap Dr. Hamza Abdu Azali nguparo hajiku o wakazi watileze mfijizo rahabwe jaka pofanyishi ya mitantawa ya kisayansi iye nsongesa ya hezajiri zinu ijula zinu havo ya kaya kairi ukadimia raha na mzihira. Narumushili. Njo ujwa nabi ya hamwale sualalo. Kana ujwa subutina bi hawa hakatlo nonu kazi mfizo kazi na madhara harmo wa nruwazilao. Kana ujwa hamba. Kawanu huhamba kazi na madhara ni kawanu wa josho kazi mfizi fao. Kawanu zemfizo ujwa hufabahi. Ujwa kiri kama thalani zemfizo tofabahi. Hapo katolo ujwa mbika kene fifubahi ya wo kazi na madhara. Wala deyora mwosi na mwambwa ujwa ulapinda lafi. Sheka kartu josho kazi mfizo hafa. Hapo kana ujwa mba kazi na madhara. Ya bu yuselav muru mishi he ya bu haba ha namnarambao yu hamba wazunga ba principe de précaution. Zin fuzif wala hakaru tujo shatunga zin fiza hafa. Abur jota he maraia waji hifadhu na ula zin fizo. Haba harizambao. Onwazi wa tizile. Haten wakato onro jujua rishindiriti mize mito na onro walo niyo. Onro jujua shatunga zin fizi zifao. Lelu jwa nambu kakairi haba nga mjujua ula zin fiba kabati malara. Haum tizile ba jukana malara. Shariyo sisinde hawa haku wakati lono unu. Jotaha uwalozi ni maraia wazie horengaze fizo. Zahafa waje wazinke wanduwale. Na niti masuala wako. Wenitinda hunu wonti wako mngu jorambi ambia mwendo balani. Ndeshe hundu barini. Abu hundu barini. Yomahalani wako huhenda. Ngapu mitonla pisungi la mwendo wendo wa plonje. Ngila mwendo wendo wa wafanye warenge chantion. Na hiyonga mjoko barini. Ndu tuji handa bahenu wakata mwendo wende. Kishanga nzondo ni wakati ulanga ujoka ya nguo mwema, wakati ujoka ni kabati upepo mwinji, kabati malu jamenji. Pesuka wezi ujiri duka arujamba nga rendo wakati uhailio rende ranga mizu wa nduwe nduwa fanya santionaji. Rende wanga miyo barini, wanduwa kwa jefu. Donk, izo ndeze, ya wendeza tungeza mpaka ndabaha zenu wezi trene mbavi. De zila namne bahari ilio, ya tungeza wanduwa trene mbavi. Shatu kabale suala, kalijashuli sawandu. Oka umfumo unu, ngapo ekipu zjoroha, oka wana Afrika bahari hapa hangi yo nje mbabi, zjoroha zende, zende za renge echantion za he maji, zrenge echantion za he leswai, zrenge echantion zinji, jere nde razibehe harumaze laboratuari zobo nze, wandu watu alivi, we namna wajosha tungeza zenfizi fao. Ngani leo ni taarifa habari le chama Banda Beats liendelea na hafla mstakabadhi shostishi haja usoni mwa nazijana warenga funvu harma misomo ya ujadidisha maarifa jumo mhundu ya shawiri ya majaya hafanya zindu za mradi mfano za unawirisha za nyumba ni zila kuru. Halidi mzuri na Ahmed Nasor wa Kahadhir Badri ya Said Omar harma maelezo zaidi. Iraisi wa hele chama la Manabiti haonesa uka umuhimu wa homsomo dupa angai mashababi ni maudu ya hao. Huli hundaye, ngelathimu wa wakazi wa duba adilie majaya haufanya hazi za sona. Zinu nga juti ya NC sura ya njima. Iladhimu wa nro hunda shawiri haruma ya polisi ya he eda ehawa. Iyongi haruma nao zinji, shaye ya handani de majaya wa nrovuriza uhae ni mahala. Lerenge inisiativu ha... ye journée mondiale de l'environnement na heze programu za hesha mashaba na biti hau hifadha ulanga kaundu hazi hatu ri forme wandu ma delegue yani ma formateur haruma ye question ya hau hifadhi ulanga yani de formateur haruma sensibilisation haruma gestion dans la gestion et la valorisation des déchets. Inufainda kuu haukaravanu ya handaninga ihashirishao wanadamu iliwa hifadhu ulanga, shanga mwilu hauka dingoni, hama dizurizonuwa dingoni mwavu, wanuwa jushinda wasomisho wana, iliwa buhazi, iliwa toona hii, ruwaneno sikini, mana gamjua uze konsekansi jiru hama usikini, notamande ze nunguzi jiru ze ntuzamu iso zinu urelo wakavanu usikini ngu haku nsi. Narishile ziuka inuanzu manjema ijofa yensi. Ishinditi rambo kana ho sana risensibilize mara ya Komori usanene majaya ngabo faida zinji ke yaonga rizihundao ardinga bo hifadhi nyinji ke yaonga rizihifadhi ni mabadi ke yaonga jihundao harmonisi ya hatu o wasiana tuwani kadukana wajihawinji
wajirke wazima ri somo msomo unu au hifadhi majaya homijini hatu malauni hatu mirani hatu au banika ule rijihunrao au kana rijihunru kana o majayanu nga provokeo mabadime nji harumwa zingo za hatu ijihunru kartsushi ndarafanya mwenshi mwinji dunia notu mwenshi ukanga rufara ka mdungu rendu mdungu hazi au rende haireo nizilati zinji di majayanu mifaija nendanui hunda harumwa yi formasyo inu Rai ujua na nrungu zinji za hema jaya kema janga yunafaida Hauka hadani nga mjota denji sensibilize hautawe mabade Nize nrungu mbizi liyo harume majaya ya luna mfaida ni majaya tuna mfaida Ikanga sina majame nji haruma enzi ya munga lura hunda na mabade avantu Di mabade hamade lupe puwarajuzi jatanganya ni mabade ya liyo ya ukati mashashi ngabajuka ya kolera, ngabajuka tifoidi, ngabajuka ze filariozi, ainsi de suite. Omsomo unu kaza kifu na urali ya warenga fumvu faida nyinji. Sport ya ligi ya petanque ya daraja LSC Walangazija itaarisha mashindano ya hensabu huinu harumweshi wanza shauteza bulu shamoroni wazisi. Mashindano yanu ya tanga anya mazama menjia ngu haruma mabavu mbali na mbali ili uonesa ya ukaya espori inu yo muhimu sawa nezi sport neze na hauza sport za saya. Nekipu ya mjini pijanindo ya hondrana na ushinzi haushinda ya espori ya moroni kule. Nardunge emele zaidi wadzima na Badria Saidomar. Yaanzi maheli kungumanyo la Komor la Hebul, doheza juzi ntabuhu zinu. Emali wa ihunrao hamujibu wazi ntabuhu wazifanyao, nguwa haramia wenao ya ntabuhu inu, ijaubariki. Bavu nyumwe shampiona ya bavu, le kungumanyo la buli la Komori wa hudu mubambu, yao ni kaze ekipu zinrojina. Inu ula wanani rais wa ile kumumanyo Dr. Nizar namna uweza juzi ntabuhu za bulu na utia shauku ya mashababi wenza muru wa niyo wa isingati ye kabisa. Zaidi ya mashababi jana warenge fuvu harumazi ntabuhu zimu. Tanga sina mudabanu hena mfumo wabili. Zohendelea abweka hondo angalia haruma maha angalika nao kompetisyon 24 oshash. Watina ze trofenko yukao mwonimu yonde ya leo. Ikao ngabo rambao trofe de club, ngabo rambao trofe de ngazija, ikao wao ema kat premier, si uwa bahiza haida nzwani, ili wende watabu hewono nyasu wa nzwani, nwana nyasu wa mali. Abo nga joka hona na iho, umwa 2 septembre, kamu wa benze, ili disane rifanyi rambao trofe de ngazija, ikao yonde trofe nkui. Mengoni mwa warenga funvu harimwazi ntabu huzinu, bibitina ikao eka lala nizo zifanyiwa. Upande wa hahe, gurambiwe ze faida za ntabu huinu. Ngabo yeinu. Nuramba o le grand challenge ikao inu ngeze huba ngetsanganyao e ma ze club zangazija ba ani yo tournoi le tournoi nkuyu ikao si uhi haramia haku abakarendo angalia bade yangazija e trophy yangazija abonde trophy ya he grand challenge ikao ngaromba mwezi mngunu mwaha Saneri TNZ yani ngarumba mwezi mungu ye madhamana ikao ndo walu harma ya minister de jeunesse sport wazidi uritsengele anane federation comorien de petanque ili risahilishe ila modelo hazen sabuho na uprepare ila misafara ikao ndo rilonio asina ensabuho ya moins de 18 ans ikao ngiyo Cambodge ikao yongarjo sanari behe e matetu hatu yonge jao home mhubirio wahe majueri wa Komori harumensi ya Togo ikao makateriza mbawe nungwa wa sur place ikao ngwa harumaye 10 meilleur nation ya abu ngwa ukalifiye d'office haruma she harumaye zen sabuhi kao ndo nazir kurubana yepetanku tinde iluba wanibahi harumaye ligi ya ngazija tabuhoza saya ziandi sawonale jua iliuni kasharafa inti ni nao ya sporinu abanuriza mbao ekipia shikomo ringe jihunrao yo Togo niyonge endao na ushinzi Ula wananezari wasuli, ngejo wakilie Komoro harumai Coupe du Monde ya bulu, raikabili. Imashindano ya sporianu ya kanajirma, haurengi wafunvu ni madhoma nambali nambali wa henti. Mungonu mwao ndedhoma na wanyumeni wa humnaija na nespor Nurdin Benamed. Na ye harengeshwa baha ofereshe ya uwenyuta ya anzma inundziani. Haunesa wajawi ya ukaya kana usaza jitihadi ili usaidia ya sporianu ibasa uhena na ze spori zonti. Narumushili. Amintu wa spor. Ya handa. Ilazimu ni ripare espasi ya ufanya hii. Ya vili, sieluamba ini na kufikiri mba labda defutu, tubenso no labda kesi ya vili ya rarui petanki.
wavo mwane sute yangu yangu tongo nzima wamita paro ngadza petangi sijua zi tinibawi ma teknisien tongo muhimu makartasi na mnangalie nambie tongo ya lazimu rifanye tare ameliore tuzungana ma partenere pour le petangi wai soutene tongo ya lazimu ma partenere ka banki ka wa soutene i petangi ike na haiba rudehali mwanange sevani. Na yamada inu ndura kawakaza kife taarifa habara makabla sumulani kabisa ndo mwashelezi zani bangu zeze mada za kaza himista. Yendeli ya Hunmoroni, sherehi ya dunia ya hemwana wa helibara la Afrika. Spor ekipu ya uteza bulu yu mjini Pijani, shindi espoir ya umra wa Moroni kule. Hanukutua kumena ndaru kwa nane harumwe mashiwanza sha uteza bulu sha Moroni wazisi. Ezarba ke makatiano nubushiri ya nimukamili shibara na majinja mazakhiri wazima ni URTC maraba menji. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Droite. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.